njaa itawaiisha Kenya kama Wakenya hatuna kazi na hatutawahi pata kama sisi wenyewe hatujashikana. Wakenya uwe mkalenjini, wakalenjini saa hii wameshindwa kukimbia sababu uchumi imewakalia. Wakikimbia wanarudi kinyume nyume badala waende kimbele mbele sababu ya njaa. Njaa imeshika wakalenjini mpaka chini ya kitanda. Wameanza kublame Sakaja, wameanza kublame Ababu na Mwamba ati Ababu na Mwamba amefanya sport. Wacheni ujinga bwana. Ababu na Mwamba sio rika yenu. Kama mmeshindwa kukimbia, mmekula ugali na mwamko mnakula ugali. Tangu lini mkalenjini akakula ugali? Anakula ugali na tena anaenda Lake Victoria anakula omena. Lazima utasindwa. Aongea akiwa chini bwana. Wakalenjini watanini na Ababu na Mwamba fanye kazi. Ababu amewasinda. Ababu amewasinda ndio maana mnampiga. Mmejaribu kuonga yeye imewasinda. Wakalenjini sisi tumekuwa tukilia kama wajaluo. Wanariadha, wanachezaji, wachezaji wa mpira ya kandanda. Tumekuwa tukinyanyaswa kama wajaluo. Hatukuwa kama Denis Oliet. Sahi Denis Oliet anakula tu mugoka hapa Dagoreti. Mchezaji wa mjaluo ananyanyaswa sana. Hivo hivo Wakalenjini, kimbieni tu mkirudi kinyuma nyuma. Raundi Wakalenjini nakuna kikombe mnarudi nao. Mumelaaniwa wote sababu umeanza kupiga Ababu na Mwamba vita. Ababu ya mna Mwamba atasinda, akimaliza anakuja tutamchapa sababu ni mtoto mtukutu. Alitoka kwa Azimio akaenda huko, mumnyonge kidogo, akikuja tumchape akuwe na adabu. Lakini kazi Ababu na Mwamba fanya kazi. Umesoma kuliko Sulei, umesoma kuliko ule ngane Cherengei. Na najua Ababu na Mwamba kuna kili nani ya tisa tulikunyang'anya wakati uliama Azimio. Asante sana. Thank you.